Pata chanjo zako za COVID-19 kabla ya kutafutiwa makazi mapya. Kwa kupata dozi zote mbili za chanjo ya dozi mbili kama vile Moderna, Pfizer au Novavax. Au dozi moja ya chanjo ya dozi moja kama vile Johnson & Johnson. Unaweza kujilinda wewe na wengine walio karibu na wewe wasiambukizwe ugonjwa wa COVID-19 wakati unasafiri kuelekea nchini Marekani. Hatua ya kupata chanjo pia itakusaidia kuepuka kucheleweshwa, kusafiri na kutafutiwa makazi mapya. Endelea kulindwa kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa kupata chanjo za nyongeza. Ni muhimu kupata dozi zote za chanjo yako ya COVID-19. Ikiwa umepata dozi zote za chanjo yako, kuna uwezekano mdogo sana wa kuwa mgonjwa zaidi, kuhitaji kulazwa hospitalini au kufa kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Kupata chanjo zote inamaanisha kupata dozi zote mbili za chanjo ya dozi mbili, kisha kupata chanjo zote za nyongeza zinazopendekezwa. Chanjo za nyongeza ni chanjo unazopata baada ya kupata chanjo zako zote ili uendelee kulindwa kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Unahitaji kupata chanjo ya nyongeza miezi kadha baada ya kupata dozi yako ya pili ya chanjo ya dozi mbili kama vile Moderna, Pfizer au Novavax, au dozi yako ya kwanza ya chanjo ya dozi moja kama vile Johnson & Johnson.